in Chicago, Illinois. Ninachunga kanisa kule Chicago. In the United States. Katika nchi ya Marekani. But God is directing me more and more to look at Africa. Lakini Mungu ameniongoza zaidi zaidi kuitazama Africa. My wife is not here. She's at home, but she is from the Congo. Mke wangu hayuko mahali hapa, yuko kule nyumbani lakini anatokea nchi ya Congo. So through my wife, God is using her to get me into Africa. Kwa hivyo kupitia mke wangu Mungu amemtumia ili mimi niweze kutembea katika bara la Afrika. She speaks 6 different languages. Mke wangu anazungumza lugha 6 tofauti. And one of them is Swahili also. Lakini pia anakifahamu Kiswahili. But I just know English. Lakini mimi naelewa Kiingereza tu. But I'm very glad to be here and I'm excited to share with you not a word from, not coming from the United States, but coming from heaven. Na ninayo furaha kuwa mahali hapa kuweza kushiriki na ninyi neno la Mungu sio kutoka Marekani ila kutoka mbinguni. So I have a scripture. I'll start with the book of Revelation, chapter 3, verse 22. Tuangalie kitabu cha Ufunuo, sura ya 3, mstari wa 20. And this is Jesus talking. Na huyu ni Yesu anazungumza. This is after Jesus already rose from the dead and went into heaven. Wangapi wanajua kwamba Yesu baada ya kifo alikwenda mbinguni? And then John the apostle was on the Isle of Patmos. Na Yohana mtume alikuwa miongoni mwetu. And Jesus appeared to John. Na Yesu alikuja baada ya Yohana. Jesus visited the Apostle John in the supernatural vision. Na Yesu alidhihirisha maono yake ya uhalisia kwa Yohana. And so Jesus began to talk to John many things. Kwa hivyo Yesu alizungumza na Yohana vitu vingi. And he even took him into heaven. Na alizungumza hata kule mbinguni. And then he told John to write the things that you will see in a book. Na alimwambia Yohana kuandika vitu alivyokuwa akiviona. And before Jesus caught him into heaven, na kabla Yesu hajarudi mbinguni, Jesus gave him messages to the churches. Mungu alimpa ujumbe kwa ajili ya makanisa. So these are direct messages from Jesus Christ. Kwa hivyo huu ulikuwa ni ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Kristo Yesu to the church, kwa ajili ya kanisa. So in Revelation 3:22 Jesus said, kwa hivyo katika Ufunuo 3:22 Yesu anasema, he that has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. So this was a message Jesus sending to the churches. Huu ndio ujumbe ambao Yesu alituma kwa makanisa. He was sending his messages to people who were already Christians. Alituma ujumbe kwa watu ambao tayari walikuwa wamekwishafanyika wa Kristo. And one of them, one passage I'll take from the message of Jesus. Na ujumbe huu uliokuwa ukichukuliwa kutoka kwa Kristo, because his message was very long. Ujumbe ulikuwa ni mkubwa. Chapter 2 and chapter 3 deals with the specific messages to the church. Sura ya pili, sura ya tatu, yote yanazungumza ujumbe kwa ajili ya kanisa. But in verse 20, Jesus said, lakini katika mstari wa 20, Yesu anasema, he said, behold, I stand at the door and knock.
Anasema tazama nasimama mlangoni na nabisha. So Jesus was talking to the churches and he was letting them know, like, listen, I'm at the door. Kwa hivyo Yesu alikuwa akizungumza na kanisa akisema mimi ni kama mlango. But a question we could ask, why was Jesus at the door? Lakini swali tunalopaswa kujiuliza ni kwa nini Yesu awe mlango? Why wasn't Jesus already in the church? Wakati tayari tuko ndani ya kanisa. But he was pleading with the people of God to listen for him. He's knocking at the door. Na anawaeleza watu wake waweze kusimama na wagonge katika mlango. See, we have to be careful in the churches. Tunapaswa kuwa makini ndani ya kanisa. Because like what happened in the days of Moses, kwa sababu kama ilivyotokea katika zile siku za Musa, God established the priesthood. Mungu alianzisha makuhani. God established certain things for the people of Israel. Mungu alianzisha vitu vingi kwa ajili ya watu wa Israeli. But by the time Jesus came in the earth, lakini wakati Yesu alipokuja ulimwenguni, they didn't recognize who Jesus was. Hawakuweza kumtambua huyu Yesu. Sala makuhani wa Israeli. They didn't recognize that Jesus came from God. Hawakutambua kama kweli Yesu amekuja kutoka kwa Mungu. They didn't recognize that this was Jehovah's son. Hawakuweza kutambua kama yeye ndiye mwana wa Mungu. But they were saying they represented Jehovah. Lakini walisema alikuwa akimwakilisha Jehovah. They were judging people for their sins. Walikuwa wakihukumu watu kwa dhambi. They were doing religious practices. Walikuwa wakitenda mambo ya kiimani. They wore the religious garments. Na walikuwa wakitenda na kuyausudu. They even made bigger robes to show they were very religious. Na walikuwa hata wakichimba mashimo makubwa kuonyesha imani zao. But this is the priesthood that God ordained under Moses. Nafasi katika kipindi cha Musa. But when Jesus Christ came in the flesh, they didn't recognize him. Lakini Yesu Kristo alipokuja kwa mara ya kwanza hawakumtambua. In fact, they had him killed and put on the cross. Na wakamuua, wakamweka msalabani. It was the religious people that killed Jesus when he came in the earth. Walikuwa ni watu wa imani zao waliomuua Yesu. And we have to be careful as the church that the same thing doesn't happen again. Na tunapaswa tukae kanisani katika mtazamo wa jambo hilo hilo lisiloweza kutokea tena. Amen. Amen. Because like as God ordained the priesthood of Moses, kama jinsi ambavyo Mungu aliwapaka mafuta wale makuhani katika kile kipindi cha Musa, Jesus ordained the church for today. Mungu pia amelipaka mafuta kanisa la leo. Amen. But why in the book of Revelation was Jesus standing at the door now? Sasa ndio sababu katika kitabu cha Ufunuo Yesu amesimama mlangoni. You see, he had already told them in chapter 3 verse 16, 17, 18 of Revelation. I will just speak on that. Unaweza pia ukaona katika hiyo hiyo Ufunuo 3 kuanzia 16, 17, 18 ukaona mafunuo yanazungumza. Some of the things he told the church, he said, you have a lot of possessions. Kwa hivyo alizungumza katika kanisa kwamba mnayo hazina. He said, but you're really poor. Lakini ni masikini. That was very poor. They didn't have a lot. Na ndivyo anasema
kuna baadhi ya makanisa ni masikini na hayana kitu. He told them that they were rich. Na aliwaambia kwamba wanao utajiri. Oh, yeah. Amen. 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 Jesus told the church of Laodicea, sasa Mungu analiambia kanisa, that you think you have everything you need. Unafikiri unacho kila kitu unachokihitaji. You have many things. Unacho vitu vingi. He said, but you don't know, you're really wretched and miserable and poor. Lakini mnaona bado mko katika hali za utofauti za kimasikini na utumwa. And sometimes we can think that we're in one condition. Wakati mwingine unaweza ukafikiria katika hali fulani, but Jesus sees it in the opposite way. Lakini Mungu anatazama katika hali ya tofauti. Amen. Amen. How many of you want to see things the way Jesus sees it? Wangapi wanaona vitu kama Yesu wanavyoona? Amen. Amen. After all, whatever God, Jehovah, and Jesus says, that's it. Kwa hivyo tangu leo Yesu anavyosema au Mungu ndivyo ilivyo. However they see it, that's it. Watakavyoona ndivyo ilivyo. Yes. Amen. That is the reality. Hiyo ndio kweli. No matter what man thinks. Na sio mambo ya kufikirika. And like when Jesus came in the earth, kama jinsi Yesu alivyokuja ulimwenguni, and he met the religious people, na akakutana na watu wa imani, they persecuted him. Lakini bado walimsulutisha. They said they were of God. Wakasema kwamba wale sio Mungu. But they hated Jesus, the Son of God. Lakini wakasikia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Amen. Amen. We want to have God's honor, not the honor of man. Tunapaswa kuwa na ukuu wa Mungu sio wa watu. All that we as bishops and pastors and Christians and believers should care about is what God thinks about us. Kama ilivyo wachungaji na maskofu na Wakristo tulivyokusanyika tuwe katika ukuu wa Mungu. Amen. So in this day Jesus said in this message he said, I'm standing at the door and I'm knocking. Kwa hivyo katika siku ya leo Yesu anasema nimesimama mlangoni na nabisha. Like I say when I'm preaching in the United States, kama ninavyosema kwamba nilipokuwa nikihubiri kule Marekani, many churches are doing a lot of things. Makanisa mengi yanafanya mambo mengi. They're making a lot of noise. Wanapiga makelele mengi. Playing so many programs. Lakini wanapitia katika mateso mengi. They have their own fundraising and different activities. Wana familia na shughuli tofauti tofauti. And sometimes they plan so much that Jesus wasn't in their plan. Na wakati mwingine wanapanga mipango zaidi ya mipango ya Yesu. Amen. So the church is there. Sasa kanisa liko pale. But Jesus is trying to get in at the door. Lakini Yesu yuko kule nyuma mlango. Amen. We want Jesus, don't we? Tunamhitaji Yesu pekee. Amen. I want to look at another scripture in the Gospel of John, chapter 14, verse 21. Nataka niangalie katika kitabu cha Yohana 14, mstari wa 21. Yohana 14. Now this is when Jesus was still upon the earth. Hiki ni kipindi ambacho Yesu alikuwa bado yupo ulimwenguni. He said, "He that hath my commandments and keeps them." Alisema kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika. And he it is that loves me. Yeye ndiye anipendaye. And he that loves me, naye anipendaye, shall be loved of my Father. Atapendwa na baba yangu. And I will love him. Nami nitampenda. And will manifest myself to him. Na kujidhihirisha kwake. Oh, this is a very
amazing promise Jesus made. Unajua hii ni ahadi ya ajabu ambayo Yesu alitoa. He was letting the people know that you must keep my commandments. Unajua alikuwa anawaeleza watu ni muhimu na ni vizuri kuzitunza amri zake. So if you hear the gospel of Jesus, kwa hivyo kama utasikia injili ya Yesu, you have his word. Unalo neno lake. Now you must keep it. Kwa hivyo utalitunza. This word keep means to guard. Kwa hivyo ili neno kutunza linamaanisha kukusanyika. From the original Greek language, this word keep means to keep it pure, keep it unmarried. Hii inamaanisha kwa tafsiri nyingine kutunza, maana yake kutunza katika uhalisia. The words of Jesus is enough. Neno la Yesu linatosha. Keep his word pure. Tunza neno lake katika usafi. We have to be careful not to let Jesus' word become added with other words. Tusiyafanye maneno ya Yesu yakafanana na maneno mengine. Amen. Because when Jesus was here, kwa sababu kipindi Yesu yuko mahali hapa, he told the Pharisees, the priests, and the scribes, aliwaeleza makuhani mitume, he said, you make the word of God of no effect because of your tradition. Akasema, mmeshindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu ya tamaduni zenu. Amen. Jesus came to set people free from religious bondage. Kwa hivyo Yesu alikuja kuwaweka watu huru kuondokana na mizigo ya imani zao. There's a time when Jesus said, come unto me, all you that labor. Anasema kwamba kuna wakati Yesu anasema, njooni kwangu kama jinsi mwendavyo kwa majirani. And are heavy laden. Na kutakuwa na utukufu mkubwa. That word laden, he meant that they were overburdened with religious ceremony. Kuna watu wana mizigo mikubwa juu ya imani zao katika kuzisherehekea imani zao. Because the people were under the strict rule of the priest of that day. Kwa sababu kuna watu ambao wako chini ya utawala ama sheria za makuhani wao. Jesus Christ told those priests, he said, you lay heavy burdens on the people. Kwa hivyo Yesu mwenyewe mwanzoni aliwaambia hata makuhani kwamba mnayo mizigo mikubwa kwa watu. Amen. Amen. But Jesus said, you the priest, you won't lift them with one of your fingers. Kwa hivyo Yesu akawaambia wale makuhani kwamba mnapaswa kutengamana na hata na viganja vyenu. Amen. Amen. Oh, to speak the name of Jesus.